Ah, acaramu mwebe. Hari. Ana jero bigama kaze pye nyuma bukubuku ye nyumu wengonde ba hen. CDA. Eva. Haha nona haona mboga zenu zilawira badala mje nyama mje bani majano. Ausema sokera na nite ajira ni ano mtambo. Eva. Hausano ngenyu. Ano hamu. Mandenyu. Majamanya kazi bebani ifara. Hausano nyero na ndio maana msokere kuja majani mwa kazingu kwasi. Ha, nguku za tajiri wako yase? Majirani wangu hapo. Ha, jirani wangu na nguku. Ha. Mlima mtama dehano, mlima wangande hano, anangande hano. Yani wandu kuja wedira nyama basi, wedira kilati nukumbe vya mnana vokuno. Nye wandu wasokera kuja nyama nyama gasi sokera kuja mboge. Wetitu. Mama kudoke yano mkazi yano vitamina de. Nye mwama sama ukirano chena chonga yano nyama guki maleka yano magukira kwenye mengu. Nimba nyama hadi kwa ni mkuru. Ah, moja kukala mwezi tii kwa profesora kama vino na hera mwezi mboga. Eh. Chipedeli. Na mwana no profesora tina mgama kukwe nyuma bwa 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 na yenu. Una bedeli ka una kwa mwezi tii. Lazima ngenya. Lakini kwenye basi lazima sima kaje chini. Sina kwa kwamba wanja mimi hawa tu. Kwanza na kukala kwa mwezi. Kwa kama ngumu kwa. Ava ireta inyuwe ba. Vataiba. Ah, nyam vataide. Manyaro bembe mtolo no sivara tushoshi. Ah, vatai, vatai, va vedi na. Va vedi. Kama mkanione ba mimi sivara tai. Ha. Sasa mimi sivara tu mtolo no moshi makambara. Ha, sasa nyam nakwira mwabandika tu majira. Ha, kana ngo nyingi na sio manyaro. Ha, sasa nje nyumba ino mkuji ngayane befuna ijo. Ha. Ha. Ndajirani wako haa nitaizingu ukwero. Nitaizingu. Kazi na chikazi sinye menafikiri yangu. Chaji yangu kusana jero fiko nani kuna. Baholeni, baholeni mzee, baholeni. Baholeni. Kwa jero. Aha, mpa. Kuna jero kumdamira kakaji kumpa niona kari. Ambra ho ana fila de zana go ke moto ho manyi na meso bana mwenye alimane izinguku ha bana mwenye yo izinguku nzino yo sento gafa nende ci sokeze kuja vino jero mzee majero mu magatia cha mi sokera kuja mboga na unga nyama nguku ha bana ne bana tolo ne kwa zaira ya ha za msumbura ne ro maga na unga kuzija je Gamba anangu kwalo ha na la love ro da vino nzione ba vino zingoko zenza mnafani love love maso kwa majani na la love haiba sasa mwenye naye alimale ha kazini hizi ha zino sasa mwenye nsole 15 ha ha 15 ha Mwogoha majakano mdani mwogoha ma ha na umo na mna mapesa mpravaire suti hivyo basi ya na mapesa profesora mjima Una nama pesa? Ah, si beire mami.
Siya batu nona manga ninja nga mkaje nani? Siya kuno chicheka mdani mwezi free. Ha. Mungu kuhekwa mwezi free. Ha. Ya, yani miye, yani mkuga kumi kuna ha. Sina ha. Chajaga ngoku mpaka mrawa miki. Na nga mbedirishenda. Sitogo hata iye nyifuzi mivairi. Ndaiga usa, ndaiga uka kijani. Ha. Na nga nibedirishi sakame hausi. Hai, jangan serong hukum nabi. Hai, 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 ah, kau hasil Somalia. Somalia. Ah. Jumbo lagi Somalia. Ah. Jadi riwas cuma juga loh kecil. Nih. Seno cihare kutua kita. Asal bungerong kagomberen. Nanim tora nih. Uyo naite. Nih nanim tora nih kura. Uyo naite aga. Ivo. Uyo naite aga. Halus senangan ya visa nih. Uyo naite uka girauku. Agirauku. Aku ya na. Tora debe agirauku. Jamuita jamuigara kate debe kabu agirauku. Agirauku. Na aku ya deku. Aku ya. Nih halus eh. Safari. Mukuiza apa ifan? Aku nganjere mabu porsa mkadire huko. Mana nti skumbiri nti si nti wandu wakugaya evino evino. Sina ukalo mbeze. Wafangu kwa hotu. Kata mjedi porsa ala vita. Nazi koka na la viza ho. Zetiro chedi.